Kuanzia sasa, wabadhirifu na wezi wa mali za umma, nataka niwaambie kabisa kwamba hawana nafasi katika serikali ya awamu ya 8. Kuna tatizo la rushwa. Unapokwenda kupata huduma ambayo ni haki yako, iwe hospitali, iwe maskuli, iwe kwenye ofisi zetu za serikali, hata vyeti vile vya kuzaliwa mtoto, basi unakaa mpaka mtoto anakuwa mtu mzima hujapata cheti. Nataka niwaambie, na waambia wahusika wote waliokuwa kwenye serikali wenye dhamana ya kutoa huduma kwa wananchi, watoe huduma kwa wananchi, vinginevyo sitowavumilia hata kidogo. Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wakati alipokutana na makundi ya wajasiriamali wa mkoa huo kwa ajili ya kuwashukuru na kuwapongeza kufuatia ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka huu wa 2020. Amewataka mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha matatizo hayo yanaondolewa kwa haraka. Mkuu wa mkoa asikae ofisini, kazi yake iwe site kusikiliza watu wanadhulumiwa kitu gani, achukue hatua mara moja. Na mkuu wa mkoa yoyote na mawaziri niliowateua wasipofanya kazi ya kuondoa matatizo ya wananchi, watu hao hawatufai katika serikali ya awamu ya 8. Tunataka uwajibikaji. Watu wote wawajibike, kuanzia makamu wa pili wa rais, makamu wa kwanza wa rais, mawaziri mpaka kwa sheha kule, kila mtu awajibike. Tunataka tuyaondoe madhila haya makubwa ya dhulma katika jamii zetu. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi akaelezea juhudi zitakazochukuliwa katika kupambana na udhalilishaji katika jamii. Udhalilishaji ni jambo baya sana. Linamuondolea mtoto aliyofanywa vitendo hivi maisha yake yote yanakuwa yameharibika. Inaleta uchungu mkubwa kwa wazazi wake. Kwa hivyo kama serikali ipo, hatuna sababu ya kusema kwamba hili limetushinda. Lazima tutafute njia ya kupambana nalo kwa nguvu zote. Mkuu wa mkoa huo Salama Mbaruk Khatib amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa ziara yake hiyo ya kuonana na makundi ambayo aliyoyapitia wakati wa kampeni. Tukushukuru kwa aina ya pekee kwa kuamua kwa maksudi kuja kuonana na makundi mbalimbali ambayo ni maagizo yako wewe mwenyewe katika ahadi zako ulizozitekeleza ndani ya kipindi cha kampeni katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Wakitoa neno la shukrani, wananchi hawa wamempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa ushindi wake mkubwa aliopata katika uchaguzi uliopita, sambamba na kumpongeza Mama Maria Mwinyi kwa kumuunga mkono. Vile vile wamempongeza Rais kwa kuunda serikali ya umoja kitaifa. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hongera sana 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 Mheshimiwa Rais na Wazanzibari wote, hongera. Kiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju. Zenj TV, tujivunie nyumbani.